Mimi nimefurahi leo ya kwamba tumefungua hospitali mpya ya Keroka na tumeweka equipment. Tunaelewana jameni? Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni? Sini kulipa? Mimi nimefurahi leo nimefika hapa kulipa deni ya watu wa Keroka. Hapa sasa tuko na hospitali na tumeweka equipment ya milioni 90 hapa katika hii hospitali. Na mimi nataka niwahakikishie tena ya kwamba katika program yangu mpya ya universal health coverage na placement ya equipment, nitafanya kazi na county government yenu ya Nyamira nihakikisha kwamba kama kuna equipment ambayo haijapatikana pia tutawaongezea, ndio tuhakikishe ya kwamba watu wa Nyamira na Keroka na Kisii na sehemu hii wanapata hospitali ambayo itawawezesha kupata matibabu ya kisasa na ambayo iko na uwezo ya kushughulika na yale matibabu yote ambayo yanahitajika katika sehemu hii. Tumekubaliana? Tumekubaliana watu wa Nyamira? Mimi vile vile nimefurahi ya kwamba katika hii program tumeweka mambo ambayo yatatusaidia. Leo asubuhi pale Kisii nimeanzisha hospitali ingine ambayo inaitwa Cancer Center, ambayo itakuwa mahali ambapo tutatumia katika region hii Center of Excellence kwa mambo ya cancer. Leo asubuhi ya bilioni 3.5 nimeanzisha hapa Kisii, na ndani ya mwaka 1.5 nitarudi hapa kuifungua. Nyinyi mnanielewa jameni?